Habari, karibu katika aina nyingine ya utengenezaji wa cheni. Tutahitaji timba, roki, tutahitaji hizi shanga ndogo za maji, shanga saizi hii, mkufu na ringi kwa ajili ya kufungia cheni yetu. Kwa kwanza tutakata timba. Kata timba kiasi cha kati. Baada ya kukata timba, tutaanza kwa kuweka kwa kutunga shanga zetu hivi. Tutunga shanga hii, tutaingiza shanga nyingine, tutaweka shanga nyingine, kisha hii shanga yangu ya nne tutaingiza timba ya kushoto. Siishushi kwanza, naingiza na timba ya kulia, kisha navuta timba zote. Nashuka kama hivi. Baada ya hapo, taanza kuingiza shanga zangu hizi ndogo za maji. Taingiza upande huu shanga hizi za maji nne. Taingiza shanga nne upande huu wa kushoto kama hivi, kisha na upande wa kulia ingiza nne, na kushoto na kulia kama hivi. Baada ya hapo, tachukua shanga ya maji ndogo, taingiza timba ya kushoto, tachukua timba ya kulia, nitairudishia shanga, kisha nitavuta timba zote, itashuka chini kama hivi kama hivi. Baada ya hapo, taingiza kulia shanga za maji nne nne, kulia, kushoto nitaingiza mbili kama hivi. Baada ya hapo, nitachukua shanga yangu hii kubwa, nitaingiza timba ya kushoto, nitarudishia timba ya kulia, kisha nitashusha chini kama hivi inavyoonekana. Baada ya hapo, taendelea kuingiza shanga zangu hizi kubwa. Kushoto taingiza mbili, na kulia nitaingiza mbili. Baada ya hapo, nitachukua moja kubwa, nitaingiza timba ya kushoto, sishushi kwanza, nairudishia timba ya kulia, kisha nashusha chini kwa kuvuta timba zote mbili. Nitashuka kama hivi, nitashuka kama hivi, nitaendelea kutunga shanga zangu ndogo kama kawaida. Huku kulia kwangu taweka nne, kushoto taweka shanga nne. Tatunga kama hivi, huku nne na huku nne, kisha tachukua shanga hii ya maji ndogo, taingiza timba ya kushoto, nitarudishia na timba ya kulia katika hii shanga. Navuta timba zote, ninashuka chini kama hivi. Baada ya hapo, naendelea na utaratibu wangu wa kuingiza nne mbili kama hivi. Nimeingiza huku nne kulia, kushoto kwangu nimeweka mbili. Baada ya hapo, nachukua hii shanga kubwa, naingiza timba ya kushoto, narudishia timba ya kulia, nashusha chini kama hivi, kisha naweka shanga zangu kubwa kushoto, taweka mbili, na kulia kwangu taweka mbili. Taweka shanga hii nyeupe moja, kisha nitarudishia na timba ya kulia
Tashusha chini kama hivi. Kama hivi inavyoonekana. Nitaendelea kutengeneza umbo langu chini yangu. Nitaendelea kuitunga kama hivi. Baada ya hapo, nikifika mwisho ninafunga. Nafunga kisha nakata nyuzi zinazoning'inia zinazobaki, nachoma tu na kibiriti. Baada ya hapo, naweka ringi yangu hii, kisha tachukua roti, tachukua mkufu ili kuweka urahisi wa ufungaji. Nikabana na upande huu taweka mkufu kama hivi, kisha tachukua ringi nyingine taingiza katika mkufu. Baada ya hapo taweka roti, nitabana kama hivi. Cheni yangu inakuwa tayari kama hivi inavyoonekana. Cheni iko tayari kwa ajili ya kuvaliwa. Nafunga na kuvaa hiyo. Asante, karibu tena katika kipindi inavyoendelea.